Tafadhali tukuje na nduma. Asante na Mungu akubariki. Ngai ni mwega na hede shiothe. Kwanza ni kumshukuru raisi kwa kuja hapa. Pili umetufanyia mambo mingi sana. Lakini ile imezidi yote ni kuumpa Dende Nyoro kiti cha chairman wa budget. Na tokuere raisi. Sisi tukisema tunakushika mkono. Hatusemi kwa mdomo lakini roho ni vingine. Sisi watu wa Murang'a tuko nyuma yako 100% kwa moyo na kwa mdomo. Asanti sana.